Sokoni. At the market. In this clip, we will focus on buying some fruit and vegetables at the market. Words you need to learn are Unauzaje. How much are you selling? Nyanya. Tomatoes. Pilipili hoho. Green pepper. Hamsini. 50. Wekea. Put for me. Ndogo. Small. Machungwa. Oranges. Ndizi. Banana. Moja ni. One is. Nifungie. Wrap it for me. Embe. Mango. Nitachukua. I will take. Karibu. Asante sana. Wauzaji nyanya. Nyanya kilo moja ni 70, nusu kilo ni 35. Nifungie kilo moja. Na pilipili hoho nayo ni pesa ngapi? Pilipili hoho hivo ilivofungwa ni nusu kilo na uza lingi 50. 50. Sawa. Utaniwekea mbili. Hoho mbili. Hoho mbili. Avocado. Avocado hivi ilivyo moja ni shilingi 10. Na hii ndogo? Pia shilingi 10, lakini nakufanyia shilingi 5. Aya, sawa. Nifungia mbili. Mbili, avocado mbili. Avocado mbili. Machungwa nayo? Machungwa moja ni shilingi 10. Moja shilingi 10, nikichukua 5? Kichukua 5, nitakufanyia 50. 50? Sawa. Karoti? Karoti hivyo ilivyo shilingi 40. Na ndizi, nzuri sana. Wauzaje? Moja ni shilingi 7. Moja shilingi 7. Zote ni 7. Itakuwa 50. 50, sawa. Na maembe nayo? Maembe moja ni shilingi 10. Moja shilingi 10, lakini uko juu sana. Nitakufanyia 3.20. 3.20, sawa, hapo nitachukua.